Polisi hao wanakabiliana na baadhi ya wanafunzi ambao wamekuja na kuingia nje ya lango la shule wakilalamikia ajali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa, kwamba katika siku za hivi karibuni wanafunzi wengi wamegongwa na baadhi yao kufariki katika barabara hii ambayo inaunganisha katikati ya jiji ya Nairobi pamoja na mji wa Rongai. Na labda maafisa wa usalama pamoja na hawa trafiki walioko katika barabara hii wamekosa kuzingatia sheria ambazo wanasema kwamba zimewadhuru kwa pakubwa wanafunzi ambao wanasoma katika chuo kikuu cha multimedia. Kwa hivi karibuni, samahani, ni kwamba baadhi ya mawe yanatupata hapa, ni kwamba tukio la hivi punde kabisa ni kwamba kuna mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ambaye mnamo siku ya Ijumaa aligongwa na gari na kisha kujeruhiwa pakubwa, na kwa sasa yupo katika hospitali ya Kenyatta anapoendelea kupata matibabu. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba, Rashid, kuna makabiliano ambayo yanaendelea. Maafisa wa polisi ambao kwa saa kama 3-4 hivi wamekita kambi nje ya chuo kikuu cha multimedia katika barabara hii ya Magadi, wakiendelea kukabiliana na wanafunzi. Na kama ambavyo tulisema awali, maafisa wa polisi waliweza kupenyeza na kuingia hadi katika ndani ya chuo kikuu, na tayari wamewakamata wanafunzi watatu. Miongoni mwao basi, kama ambavyo nilikuwa nimesema awali, ni yule anayefahamika kama Neema Sheikh, ambaye ndiye kiongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini, na polisi wanasema kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao wameongoza vurugu hii ambayo awali ilisababisha mlolongo mkubwa wa magari ambao ulishuhudiwa hapa kwa saa kama tatu, watu ambao walikuwa wanafika kazini na wengine ambao pia walikuwa wanatoka katika sehemu tofauti pia wakikaa hapa kwa saa kadhaa bila kupata nafasi ya kupenya. Kwa hivyo kwa sasa tunaona kwamba magari zaidi ya polisi yameweza kufika hapa, manake wanafunzi wanaonekana kugadhabika na shughuli ambayo kwamba wanafunzi, kwamba kuna baadhi yao ambao wameweza kukamatwa. Tunafuatilia matukio hayo. Labda mpiga picha wangu, ningetaka kuonyesha picha ambazo kuna baadhi ya wanafunzi ambao bado wanaendelea kurusha mawe licha ya polisi kuwa na bunduki, licha ya polisi kupiga risasi angani katika juhudi zile za kutaka kuwatawanya. Basi wanafunzi pia wameonekana kukatili amri hiyo na kukabiliana na maafisa wa polisi. Baadhi ya maafisa wa polisi hapa sasa ni kuwarushia vile vitoa machozi, kama ambavyo unaona hapo mbele, makabiliano ya moja kwa moja. Kumbuka kuna wanafunzi, idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao iko nyuma ya ukuta huu, ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha multimedia. Kwa hivyo, Rashid, ndio hali hii ambayo ipo. Sasa picha ambazo ningetaka tukuonyeshe ni kwamba kuna maafisa zaidi wa polisi ambao wamefika hapa. Mike ambaye ni mpiga picha wangu atarejea hapa kukuonyesha kwamba kuna magari zaidi yamefika hapa ya maafisa wa polisi katika kujaribu kuwakabili wanafunzi hawa. Huku nje ya ukuta kuna wanafunzi, kuna maafisa wa polisi na pia kuna wakuu wa usalama katika chuo hiki cha multimedia. Swala kuwa ambalo, kama ambavyo tulisema awali, ni kwamba ni wanafunzi ambao wamelalamikia ajali za mara kwa mara ambazo zimeshuhudiwa katika barabara ya Magadi ambayo inaunganisha mji mkuu ama katikati ya jiji ya Nairobi kwenda katika mji mdogo wa Rongai. Wanafunzi katika chuo kikuu hiki wakilalamika kusema kwamba maafisa wa trafiki hapa wamekuwa walegevu katika kujaribu kuzuia ajali ambazo kwa pakubwa pia zimechangiwa na magari ya matatu. Kwa hivyo usishtuke kwamba nakoma kidogo, kwa sababu baadhi ya wanafunzi hawa na vitoa machozi pia mimi vinaniathiri kwa kiasi fulani. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tunaifuatilia, Rashid. Picha tutakuachia sasa kwa screen hiyo uweze kuona tu makabiliano ya maafisa wa polisi na hawa wanafunzi ambao yanaendelea kwa sasa. Bwana Makore, kama unavyoona ni kwamba ni purukushani ambayo inaendelea. Wanafunzi wanarudisha, nafikiri kuna kitoa machozi ambacho kimeweza ku
kulipuka kwa bahati mbaya ama sio kwamba kimerushwa kutoka ule upande wa pili wanafunzi, lakini mwana kwamba kwa kimeweza kulenga maafisa wa polisi walipokuwa wameweza kusimama, na tumeweza kuona kwamba baadhi ya wanafunzi wanakaidi ile amri ya kuondoka, na wao wameweza kujaribu kuweza kukabiliana na maafisa wa polisi kwa kutumia kuweza kurusha mawe, ikiwa pia wana ndoo zao za maji katika ile hali ya kujipanga na kuweza kuhimili makali ya vitoa machozi. Ukiangalia ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wanaandamwa kwa ukaribu na maafisa wa polisi. Haya yanafanyika tu baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha multimedia kuweza kuandamana asubuhi ya leo, na maandamano yale maafisa wa polisi wanasema kwamba yameweza kuzua rapsha. Kumbuka madai waliokuwa nao ni kuhusiana na mmoja wao aliweza kugongwa na gari katika barabara hiyo, na ndio maana alikuwa wanasimama barabarani kuweza kupaza sauti zao, lakini maafisa wa polisi wakaweza kuingilia kati. Ule kiongozi wa muungano wa vyuo vikuu Neema Sheikh, kwa mujibu wa taarifa ambayo tuko nazo, kwamba ni miongoni mwa wale watu watatu ambao wameweza kukamatwa na maafisa wa polisi. Sasa hivi ni picha ambazo maafisa wa polisi wamejaribu kuweza kufika katika lango la chuo kikuu cha multimedia. Kumbuka hapo awali tumeweza kuona wanafunzi walikuwa kwa nje, lakini hivi sasa ni kama wameweza kujaribu na kuwasukuma ndani zaidi, labda katika zile juhudi za kuhakikisha kwamba rapsha zinatulia, labda masomo yaendelee, alafu njia zingine ziweze kuandamwa. Ni tukio ambalo linaendelea hivi sasa katika barabara ya Rongai, ikiwa ni katika wanafunzi wakalalamikia kilio chao cha haki, ilhali maafisa wa polisi wakijaribu kuweza kuzuia maandamano yale kwa hofu ya kwamba huenda akazua rapsha zaidi na kuweza kuleta msongamano wa magari na kusitisha shughuli za kawaida katika maeneo yao. Maafisa wa polisi wakijaribu pia naye kuweza kurusha anarushiwa mawe pale na wanafunzi. Ni picha za moja kwa moja kwa hivi sasa, ikiwa wao wanatumia vitu wa machozi. Kumbuka katika matukio kama ya polisi haruhusiwi kuweza kutumia zile risasi hai ambazo huenda zikaathiri, hivyo basi watalazimika tu kuweza kutumia vitu wa machozi. Na ndio sababu naona kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu waogopi, maana wanajua kwamba wanalindwa na sheria, kwamba hawawezi kupigwa risasi hai, na huenda wakipata wakili mzuri wakaenda mahakamani. Wapo wanafunzi ukiangalia kwa picha zetu kwa ndani kule, ambao bado wako nje wakiwa wameweza kujipanga kwa mawe, ili hali nao maafisa wa polisi wanachungulia, maana inaonekana kwamba hakuingiliki moja kwa moja katika haya maeneo haya. Kwa hiyo ni maafisa wa polisi kuweza kujipanga. Wanafunzi watatu wameweza kukamatwa na maafisa wa polisi, nao kiguu kimoja ndani ya lango, kiguu kimoja nje ya lango, maana hawezi kuingia moja kwa moja. Bado naona kwamba wanafunzi nao pia wako imara huko ndani kwa kuweza kurusha mawe na kukabiliana na maafisa wa polisi. Lakini tupo na maafisa takriban kama 5-6 ambao wamebahatika kuweza kuingia ndani ya lango, lakini wakiingia wanarudi, kumaanisha kwamba hali si shwari sana kule ndani, na imeonekana kwamba inakuwa kicheko, hata wengine wanacheka na kwamba kweli hawa wanafunzi wameamua hawataondoka mapema licha ya kurushiwa vitoa machozi. Idadi ya maafisa wa polisi inaongezeka, maana tumeweza kuona gari ambazo Yoshua Makori kwa atwaje Makori angechukua na tuonesha, ni kwamba gari ziko nyingi kule barabarani, gari ziko nyingi, watu wanakuja kwa wingi, maafisa wa polisi wamekuja kwa wingi. Makori ongeche kufikia sana kwamba tumeweza kuona kwamba si rahisi kwa wale wanafunzi kuweza kukaidi, ama sio rahisi kuweza kufuata agizo la kuweza kusitisha hizi rapsha. Na ukiangalia ndani sasa hivi ni kwamba tunaelekea katika chuoni ndani, ambapo ndio hali inaweza kuwa mbaya zaidi.